السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. ما بعد، يقول حارثة بن وهب رضي الله عنه: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: ألا أخبركم بأهل الجنة؟ كل ضعيف متضاعف لو أقسم على الله لأبض. ألا أخبركم بأهل النار؟ كل عتل جواذ مستكبر. وتكفوا كإسلام تنمشكر من يزنغ سبحانه وتعالى kwa kutuwafikia kupambaukiwa na siku nyingine. Wapo watu walitaka kuipata siku kama hii, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kulingamana na makadirio yao imekuwa siku hii ni wenye kuipata wakiwa tayari wanaandaliwa mazishi. Ama ni watu ambao kwamba wanaipata siku kama hii wakiwa ni watu ambao kwamba wako hospitalini. Lakini mimi na wewe ambao kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupatia taufiki tukapambaukiwa na siku kama hii tukiwa na afya njema, tunapaswa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufanya nini? Kwa kuitumia siku kama hii kutekeleza maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kujiweka mbali na makatazo yake. Ndugu zangu Waislamu, ikiwa tunaangalia baadhi ya faida zinazopatikana katika hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au mafunzo ambayo kwamba tunayapata kutokamana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa hadithi ambayo kwamba tumeitanguliza, hadithi ya Harithatun bin Wahab radhiyallahu anhu, anasema sahaba mtukufu, hadithi iliyopokelewa na Imam al-Bukhari Muslim, anasema sami'tu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nilimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiyazungumza maneno haya kuambia masahaba ridwanullahi alayhi majma'in. Anasema ala ukhbirukum bi ahli aljanna, yani alimsikia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam akiwaambia masahaba maneno kama haya na yeye akiwa miongoni mwao. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam aliyazungumza maneno haya na kutuuliza ala ukhbirukum bi ahli aljanna, je, nisikupatieni habari? Je, nisikuambieni wale watu ambao kwamba ni wa peponi? Yani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika ibara hii anajaribu kututajia baadhi ya alama za wale watu ambao kwamba wataipata pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baadhi ya matendo ambayo mja akiyatekeleza kulingamana na mafundisho ya hadithi hii, basi atakuwa ni mtu wa peponi. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawauliza masahaba, je, nisiwapatieni habari? Je, nisiwaambieni wale watu ambao kwamba ni wa peponi? طبعا masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in walikuwa ni watu ambao kwamba wanahamu, walikuwa ni watu ambao kwamba wanapenda sana kujua mambo ambayo kwamba yatakuwa yenye kunufaisha mustakbali wao siku ya kiyama mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kuuliza masahaba ridwanullahi alayhim ajma'in, masahaba wakawa wako tayari kupokea yale ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam atasema. Kisha akasema alayhi afdalu salatu wassalam, كل ضعيف متضعف لو اقسم على الله لابر. wale watu wa peponi ambao kwamba nataka kupatieni habari, wale watu ambao kwamba watakuwa na alama za watu wa peponi, anasema kullu dha'ifin mutadha'ifin, ni kila dhaifu ambaye kwamba dhaifu kama huyu anaonekana dhaifu mbele ya watu, yani yeye mwenyewe ni dhaifu na vile vile watu wanamuona dhaifu mtu kama huyu. Lakini mtu kama huyu law aksama ala Allah la abara, law atakuwa ni mwenye kuapa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi humtimizia kile kiapo ambacho kwamba amekiapia. Kwa hiyo maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam haya inamaanisha kwamba kullu mutawadhi, kila ambaye kwamba ni mnyenyekevu, kila ambaye kwamba ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha mtu ambaye kwamba anaonekana dhaifu kwa sababu gani? Ni mja ambaye kwamba hana umuhimu na mambo ya duniani.
bali ni mja ambaye kwamba anatafuta cheo mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Chochote ambacho kwamba kitakuja katika dunia anakichukua, na kile ambacho kwamba hakuandikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukipata anakuwa ni mwenye kukiacha. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwamba ni mtawadhi, ni mtu ambaye kwamba ananyenyekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile ananyenyekea kwa waja kiasi cha kwamba wale waja wanamdharau na kumuona dhaifu kama mtu kama huyo. Lakini mtu kama huyu Mtume alayhi afdalu salatu wassalamu anasema law aksama ala Allah la abarra, law mja kama huyu mwenye kunyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambaye kwamba ana manzila mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, law atakuwa ni mwenye kuwapa katika kitu ambacho kwamba anakihitaji, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamtimizia. Kwa nini? Ni kwa sababu ni mja ambaye kwamba amemtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kila jambo ambalo kwamba analifanya. Kwa maana hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampatia kabuli mtu ambaye kwamba ni mnyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, japokuwa anaonekana dhalili kwa watu wengine. Ndio anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Muslim kumzungumzia mja ambaye kwamba ana unyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema ma tawadha ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah, hakuna yoyote ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kunyenyekea kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhana isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala umnyanyua. Kwa hiyo mtu kama huyu umnyanyua kivipi? Katika dunia si kwamba atakuwa ni mtu ambaye kwamba ana vyeo leo, bali atakuwa ni mtu ambaye kwamba ana hadhi, yani akizungumza kitu na akiapia kitu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtekelezea. Kwa sababu gani? Ni mtu ambaye kwamba ni mtawadhi, japokuwa kwa watu ni mtu ambaye kwamba anaonekana dhaifu na wala ashughulikiwi. Kwa hiyo ili tuwe ni watu ambao kwamba tutaingia katika watu waliotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, watu ambao kwamba wataingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunapaswa tuwe ni waja ambao kwamba tunanyenyekea. Tunapaswa tuwe ni waja ambao kwamba tunamtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pasipo kuangalia yale ambao kwamba yanamilikiwa na wanadamu. Kisha akauliza maswahaba ala ukhbirukum bi ahli an-nar, na je nisiwapatieni habari ya wale watu ambao kwamba ni wa motoni, nisiwapatieni habari ya alama ambazo kwamba mja atakapokuwa nazo basi mja kama huyu amejipamba na alama za watu wa motoni. Akasema kullu utullin jawadhin mustakbirin, ni kila ambaye kwamba ana moyo mgumu, yani moyo kama ule au nyenyekei Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moyo kama ule au na khushuu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jawadhin ni mwenye kuzuia khairi, ni mtu ambaye kwamba anajipendelea nafsi yake wala hampendelei ndugu yake Muislamu wala hampendelei mtu yoyote, bal mustakbirin, bali juu ya hiyo ni mtu ambaye kwamba ana kibri. Yani ni mtu ambaye kwamba moyo wake ni mgumu, vile vile ni mtu ambaye kwamba anakataza kila khairi ambayo kwamba anapaswa kuipeana, na vile vile ni mtu ambaye kwamba ana kibri. Kwa sifa tatu hizi, lao mja atakuwa na moja miongoni mwa sifa kama hizi, ajue kwamba amejipamba na alama miongoni mwa alama za watu ambao kwamba ni wa motoni. Waliyadhu billah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuanishie. Na ndo anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dharratin min kibri, hakuna yoyote ambaye kwamba ataingia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala siku ya kiyama ikiwa katika moyo wake kuna kipande kidogo hata kama ni saizi ya mdudu chungu kutokana na kibri. Hii kumaanisha kwamba kibri ni jambo ambalo kwamba analichukia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa maana ndio dhambi la kwanza aliloasiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutoka kwa Iblisu la'natullahi alayhi. Iblisu ndiye alimkosea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi kwa dhambi hili la kuleta ujeuri baada ya kuamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumsujudia Adam. Fasajadu illa Iblisa aba, isipokuwa Iblisa akakataa, wastakbara wa kana minal mukafirin, na akawa ni mwenye kutakabari na akawa miongoni mwa wale ambao kwamba wamekufuru na kukaidi amri za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo iwapo mja atakuwa ni mtu ambaye kwamba ana kibri, ima kwa sababu ya mali ambayo kwamba amepatiwa, ima kwa sababu ya uwezo ambao kwamba amepatiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hapa duniani, basi ajue kwamba anajipeleka katika grupu la watu waliotajwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwamba ni miongoni mwa watu wa peponi na ni miongoni mwa watu ambao kwamba wamejipamba na alama za watu wa peponi. Kwa hiyo ili tuwe ni waja ambao kwamba tutamkurubia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika pepo siku ya kiyama, tunapaswa tuwe ni watu ambao kwamba ni wanyenyekevu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na vile vile tuwe na husnul khulqi kwa watu wengine ambao kwamba tunaamiliana nao, ndio tupate unyenyekevu. Kwa maana kuna wengine ambao kwamba
utampata anamnyenyekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini akija katika masala yanayofungamana na muamala wa watu, basi unampata mtu kama huyu ni mjeuri na ana kibri, anakuwa ni mwenye kuingia katika sifa ya mwisho ambao kwamba ni ya watu wa motoni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatuweki mbali. Kwa hiyo katika mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kutuelezea alama za watu wa motoni na kutuelezea alama za watu wa peponi, hii inatuonyesha kwamba mimi na wewe tunapaswa kujibidisha na kuzitekeleza taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kukithirisha taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kuzidumisha taa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupende na vile vile atuetie kabuli katika ardhi kama hii, ili tuwe ni waja ambao kwamba siku ya kiyama tutakuwa tunapendeza mbele yake Jalla fi'ala. Nas'alullaha Rabbal Arshil Karim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fattabi'una ahsanahu, wa salamullahi alaykum wa rahmatuhu wa barakatuh.